Mtungi halisi uliojazwa na Oryx daima utanunua ukiwa umefungwa seal madhubuti isiyo na dalili yoyote ya kukatika au kujikunja, na hii ndiyo alama yako ya kwanza ya usalama. Seal yoyote iliyokatika ama kuharibika inaashiria kuwa imeshatumika ama imechezewa, na pia kuna uwezekano mtungi haujajazwa na kampuni ya Oryx Gas. Toa taarifa. Fanya ukaguzi wa seal kama imebana vizuri na pia ni original. Daima kagua seal kabla haujanunua mtungi ama kutumia mtungi nyumbani. Endapo utagundua seal haipo kwenye mtungi au imeharibika au ina dalili za kuchezewa, usipokee huo mtungi. Toa taarifa Oryx. Usalama wako ni kipaumbele chetu. Daima kagua vizuri seal kwenye mtungi wako. Endapo una mashaka, usisite kutupigia kwa simu ya bure namba 0800 750 183. Oryx Energies, pamoja nawe daima. Kwangu kila siku inakuwa ni faraja sana kusimama hapa mbele na kuzungumza na wewe ambaye unapenda na unathamini mapishi. Tasnia ya upishi imekuwa ni tasnia moja ambayo sasa hivi imeajiri watu wengi sana, na ndio maana Oryx Mkali wa Jiko tunazidi kupambana kuhakikisha kwamba tunawafikia wengi na tunatoa somo jingi sana. Bwana, last week kuna washiriki ambao waliingia danger zone. So this week wao ndo na task ama wana kazi ya kufanya ili kusudi kuweza kubaki kwenye mashindano. Tuko na Simon, Claudia, Anita Belina, washiriki watatu ambao wataenda kuungana na wengine kuelekea kwenye mchakato ama kuungana na wengine ambao wametoka kwenye mchakato. Hiyo itakuwa ni baada ya Chief Judge Zainab Issa, the one and only, kuja kutoa taski kufanyika na baadaye kwenye kuonja. Oryx Mkali wa Jiko ndo hii hapa. Kwa nyinyi mliobaki, kuna ambao wataingia danger zone kutetea nafasi zao kutokana na dish ambazo wamecreate hazikukidhi vigezo ambavyo nilitamani kuviona. Lakini pia kuna wengine wataaga mashindano kwa siku ya leo because what they did not impress me at all. Simon. Claudia. Zuleha. Ikianza na wewe Simon. Wakati tunatengeneza dish yako, my focus was kitu gani ambacho utakiwekea juu ya ile avocado ili ipate ladha. Kwa sababu avocado ni tunda ambalo ni gumu sana yani kwa mtu kulipata taste yake tofauti na yenyewe avocado. So how are you gonna complement it? Ulivyoniambia unatengeneza vinaigrette, was fantastic. That's a very good choice. Kwenye upande wako wa salad, when I was tasting the salad before sijagusa avocado, nilikuuliza umetreat vipi hii salad. Kwa mtu kama wewe, I was expecting to say like nimeosha na vinegar or something ambayo itakata uchungu wa ile lettuce, but uliosha tu plain na maji. Unfortunately, lettuce yako ilikuwa very sour, ni chungu sana yani. When I tasted it pamoja na avocado na vinaigrette, sikupata hiyo vinaigrette at all. I'm very disappointed with you tonight. Claudia, you made a dessert bowl. Umeweka yogurt na matunda na ndizi. Ndizi umesema uli caramelize. Kwa muonekano ukiangalia, it looks really caramelized, lakini when you taste it, upati ile taste, unapata plain banana. So one of you is going to go home na wawili wataingia kwenye danger zone. Zuleha, leo tunakuaga ndo mwisho wa mashindano kwa mwaka huu, lakini we hope to see you again next year kwa msimu wa 7. Lakini pia it has been a pleasure having you kwenye Mkali wa Jiko, na natumaini pia washiriki wenzio watakuwa wamejifunza vingi kutoka kwako. How daring you are kuchanganya different flavors, lakini kwa siku ya leo flavors ambazo umezichanganya hazikuendana. So tunaomba tumuage Zuleha. Simon na Claudia taingia kwenye danger zone for next week. Alright. Nitaongeza umakini na nitajaribu kufanya kadri ambavyo ninavyoweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia, sababu yeye ndo kila kitu pia. Nitoke hapa ambapo nilipo. Ingawa sio kitu kibaya,
Yes, ila ni alert. Unapewa alert kwamba next time fanya better zaidi. Nimetengeneza fruit bowl na ni kitu ambacho nina uzoefu nacho sana kwa sababu natengenezaga sana nyumbani. Kilichokosekana ni sukari. Brown sugar haikuwa ya kutosha, kwa hiyo ndo maana haikusikika. Yeah. Nadhani ningepata brown sugar ya kutosha, then sidhani kama ningeingia kwenye danger zone. Both of you mlitengeneza pancake, banana pancake. And I keep telling you guys every day, katika seti wote wawili mtengeneza kitu kimoja, the best one ataenda na wewe ambao hujatengeneza vizuri tabaki. So both of you mlitengeneza pancake. Anita made banana pancake, Justin mmetengeneza pia banana pancake. When I was going round, I was impressed na ya Anita. It looks really creamy, really round, and kwa muonekano it looks perfect. Wakati wewe unachanganya, I was worried kwa sababu ulitia siagi ikiwa iko dry, ukachanganya na mayai na maziwa. I was worried kwa sababu ingeweza kukado. Lakini wakati unapika, ili melt kwenye pan and it complemented and it made your pancake have the best taste kuliko ya Anita. So kwa muonekano ya Anita ilikuwa inaonekana vizuri, but for the taste yours is the best. So congratulations, you are through. Anita, jitete next week. I'm giving you this your last chance, kwa utaingia kwenye danger zone. Thank you. Kama kawaida yangu naweza nasema kwa kutanguliza kusema ya kwamba namshukuru Mungu, ndio nimeingia danger zone. Haimaanishi kwamba nimeshatoka kwenye mashindano, hapana. Ninachoahidi mashabiki zangu wanaoniangalia, my friend from wanaonitazama, naweza kusema ya kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu sitoweza kuangusha. Na kwenye hii danger zone tayari Mungu ameshaweka nguvu zake. So tunaweza kukutana tena around ya 6 bora. Kwanza niwatakia kila laheri, na watakia kila laheri, all the best kwa kila mmoja wenu, na waombea mfanye vizuri. Nafikiri nyinyi si wageni wa utaratibu wetu wa kila siku, hasa mimi ambapo nakuja na sheria zangu kwenye hili genge langu. Tunafahamu tuna duka hapa, lina bidhaa mbalimbali. Chini hapo kuna mitungi ya gesi, jiko limekamilika. Najua hakuna shida. Huo mtungi wa Orex fresh kabisa. Lakini dukani hapa nina bidhaa kutokea Azam, lakini nina bidhaa kutokea Asas, kuna yogurt zenye flavor tofauti, maziwa, juice, lakini pia kutokea Red Gold na bidhaa mbalimbali hapo. Unaweza kuona mafuta mazuri sana ya kupikia ya kutokea Pera ziko hapo. Baada ya kumaliza kupika, nitaomba mtumie products kutokea Luminac hapo, sawa kwa ajili ya kuweza kuplate ama kusave chakula chako, sawa Hakuna shida kwenye hilo. Tuko na ndugu zetu pia wa Evoque, tuko sambamba pia na NCT, chuo cha taifa cha utalii. Kwa namna moja ama nyingine, hawa ndo wanasaidia sisi pia kukamilisha hili zoezi ambalo tunalifanya. Genge langu dogo hili bwana, masharti ni yale yale tu. Zainab baadaye akija kusema start, mimi hapa nakupa dakika 1 kuchukua mahitaji ambayo utakuwa umeshafikiria nini ambacho unatakiwa kuchukua. Baada ya hapo sitaruhusu tena kusogelea, kwa sababu hili genge nitakuwa nimeondoka nalo, au sio bwana? Bwana, mimi nikukaribisha sasa rasmi kwa ajili ya kuweza kutazama maajabu ya mapishi katika hatua hii ya Danger Zone kwa washiriki watatu, Simon, Claudia, Anita Belina. Nani anabaki, nani anatoka, ama wote wanabaki, wote wanatoka? Chief Judge Zainab Issa atalikamilisha hilo baada ya kurudi break. Naitwa MC Jivas. Niseme tu yapo mengi sana Lady God tumejipanga nayo kuwaofa wao, wapambane, wafikie level zinazohitajika, then sisi tupo, wakati ukifika tutakuja. Mkali wa jiko na Lady God ni kama mapacha wawili. Alipo mkali wa jiko na Lady God atakuwepo. Bidhaa zetu zinapatikana maeneo yote ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Zinapatikana kwenye supermarket kubwa, supermarket ndogo na maduka mpaka madogo ya mtaani ya Mangi. Bidhaa zetu utazipata. Lakini pia kwa wale wateja wanaohitaji bidhaa, kwa mfano labda mtu anatupigia, mimi niko Mabwepande, nahitaji labda katoni 3, we don't charge ile hada ya kukuletea mzigo, tunafanya ni free delivery.
This is Danger Zone for Simon, Claudia pamoja na Anita Belina. I wish you all the best. Mimi naona leo tusiongee mengi, niende straight to the point. Sitamani kuona mlichokifanya last time. So this is your last chance to correct your mistake. Leo nataka mtengeneze breakfast in one portion, lakini mtatumia jiko moja tu. You can use as many pan as you want, but unatumia jiko moja. Ndani ya dakika 20 natamani kuona creativity ya breakfast. So mtabuni chakula chochote ambacho mnaona hiki kinafaa kuseviwa wakati wa breakfast. In one portion, 20 minutes. 1 minute here, mkimaliza mnaweza kuchukua mahitaji mengine. Kikubwa nitachokiangalia leo ni creativity ya breakfast ambayo umeibuni. Sawa? So make sure tunapata breakfast ambayo itakuwa amazing. Now 1, 2, 3. Unajua mtu unapomweka kwenye danger zone, tayari mindset yake inakuwa ni ya uoga. So the more complicated thing unampa, yeye tayari ameshajichuni kufanya kitu very big. So once you're giving him something very light, unamconfuse, unamtoa kwenye matarajio yake na anajikuta kiukweli kama hayuko makini hata perform vizuri. Na lengo sio hilo tu, lakini lengo la kuwapa hii breakfast task ni kuona ubunifu gani ambao utakuja nayo. Kwa sababu kama uko kwenye danger zone, utataka kutengeneza kitu ambacho kitanifanya mimi ni kuone kwamba una nafasi bado ya kuendelea. So you need to impress me so much. That means you need to create something ambayo mimi nitaka niikumbuke for the rest of the competition. So this is their chance to prove themselves that they're supposed to be here. Nashukuru. Kwanza matarajio kwa upande gani? Yaani nilishajiwekea kwamba nisitoke si chini ya watu 3 juu. Kwanza yani nikaogopa kitu cha kwanza. Nikasema na maana somo langu ndio imeishia hapa. Lakini nilipopewa nilipoingia danger zone, I mean kwamba na nafasi nyingine ya kufanya vizuri zaidi.
Kiukweli kitu ambacho najivunia tangu niingie kwenye haya mashindano ni time management. Mara nyingi sana napika, so sizingatiagi muda, naangalia tu nina njaa napika. So sasa hivi hata nikipewa labda order au nini, nitaifanya kwa kulingana na muda ambao nimepatiwa. So time management ndio kitu ambacho nimetoka nacho. Hamna kitu rahisi kiukweli, hasa kukaa jikoni na kuandaa dishi ambayo inaweza ikawa surprise kwa mgeni na ikawa test pia kwa mgeni, sio rahisi. Kwa hiyo mimi nilichukulia ni kama task ngumu pia. Yes. Kila mtu alitakiwa achukue vitu vyake mwenyewe. There plenty of chumvi, plenty of everything and there's only 3 of you. Hakuna kuazimana kitu. Anita, yes. Unaandaa nini? Natengeneza avocado toast pamoja na sausage za kukaanga. Okay, sawa. Na yai pembeni. Yai unalipikaje? Yai nitalikaanga pembeni. Inakuwa ni omelette, inakuwa ni aina gani ya yai? Nitaweza kuliroll, nitaroli. Kwa hiyo ni roll egg? Yes. Okay, sawa. Kila la heri. Samahani. Naweza nikachukua chumvi basi. No. Just no. Claudia? Unatayarisha nini? Natengeneza garlic bread pamoja na mushroom ambayo ina garlic na eggs na so it's garlic bread? Yes. Pamoja na sausage na mayai. Sausage unazifanyaje? Na mushroom. Sausage nimezikaanga tu kawaida. Kwa ni fried? Ndio. Fried sausage na egg unapikaje? Egg nimeweka chumvi. Yaani yai la aina gani? Omelette, Spanish ama Spanish egg. Ha? Spanish egg. Ni Spanish egg. Pamoja na nini? Pamoja na mushroom. Simon, yes, unatayarisha nini? Mimi nafanya English breakfast ambayo inakuwa na sausage, ambayo inakuwa na herbs tomato, ambayo inakuwa na sunflower. Yai unalipikaje? Ambayo ni sunflower. Okay. Na sausage? Na sausage inakuwa grill. Una serve na nini? Ambayo na serve na white toast. White toast. Yes, chef. All right, all the best. Thank you. Toka mwanzo nilikuwa nawaangalia nikajua wote watafanya vizuri. Kwa sababu preparations zao wote zilikuwa ziko standard, they were very calm na kila mmoja niliona anatengeneza kitu ambacho mimi mwenyewe nilitamani kukiona anatengeneza kwenye breakfast, lakini kuna mistake ndogo ndogo wamezifanya ambazo mimi zimenishangaza, especially kwa hawa washiriki watatu, kwa sababu to be honest
Katika washiriki ambao ninawaaminia, among them ni hawa ambao wameingia danger zone. So for me, nilikuwa natamani wote perform vizuri, niendelee nao, kwa sababu ninaamini wanavyozidi kukaa kambini, wao wenyewe watakuwa pia ni mafunzo kwa wenzao. So I hate to lose any of them, lakini haya ni mashindano. Well, task ambazo tunazitoa kila wiki, I believe hata watazamaji wetu pia wanaweza kurelate na kujifunza vile vile, kwa sababu most of the time tunapokuwa kwenye set, washiriki wetu wanakuwa na communicate, na ndio maana tunawauliza mnatengeneza dish gani na mnapika vipi. So kila mshiriki ambaye anajielezea recipe yake na namna anavyopika, that means kwa yule ambaye yuko nyumbani, kama ana umakini zaidi, ataweza kupata vitu vingi kutoka kwa washiriki tu kwanza, kabla sisi majaji hatujaingia na kutoa comments zetu. The time ambao sisi majaji ambao tunatoa comments ndio time ambayo watu wote wanatakiwa wajifunze, kuanzia washiriki mpaka wale watazamaji wa nyumbani, kwa sababu kuna comments ambazo tunazitoa zinaelimisha, lakini pia zinakupa mwanga zaidi wa hii tasnia ya mapishi. So I believe like both side, kuanzia kwa washiriki mpaka watazamaji, wote wanapata mafunzo, na kwa yule ambaye yuko nyumbani nadhani ndio yanakuwa mfaidikaji mkubwa kuliko hata mshiriki, kwa sababu mshiriki anakuwa kwenye pressure. Of course anapata time ya kulearn tunavokaa nao, lakini ule muda wa task for them is not sio mafunzo yale, yuko sehemu ambayo ana compete. Sio sasa na ule mtu ambaye amerelax nyumbani, anatazama show, anajifunza huko, anaburudika. So mimi nahisi kwa yule ambaye yuko nyumbani anafaidika zaidi kuliko tamshiriki. Dakika zinakwenda mbio kiasi kwamba unaweza kusema zinasukumwa na ni mtazamo wa hao washiriki ambacho wanakiona. Nadhani wewe unayetazama TV unaona mbona muda hauendi, ili kusudi muda uishe uweze kujua nani amefanya nini na nani atabaki ama nani ataondoka. Nikitazama naona kuna ambao tayari wamemaliza, wengine wanaendelea kumalizia, lakini kila mtu naona amezima jiko. Hii inaashiria kwamba wako vizuri, wana plate sasa hivi dakika 20 za kutengeneza breakfast ambayo itampress Chief Judge Chef Zainab Isa. Hizo ndo ambazo zinakaribia kuyoyoma. Tuzetu break, tunarudi alafu tutajua baadaye bidhaa gani zimetumika. Nimeona sahani za Luminac, nimependa jinsi ambavyo wamebalance moto, kwa sababu Oryx Energies rahisi sana kubalance unapotumia, lakini nimeona pia mahitaji mbalimbali kutokea Red Gold. Mafuta ya pera yametumika vizuri sana siku hii ya leo. Ndugu zangu wa Evoque, swafi swadakta kabisa, lakini natamba kwa sababu niko kwenye eneo ambalo naweza kuzungumza na wewe nikiwa very comfortable. NCT, Chuo cha Taifa cha Utalii Tanzania, kinachopatikana hapa maeneo ya Posta, Dar es Salaam. Na kwenda kama MC Jivas. Tunaenda break, tunarudi. Mtungi halisi uliojazwa na Oryx daima utanunua ukiwa umefungwa seal madhubuti isiyo na dalili yoyote ya kukatika au kujikunja, na hii ndiyo alama yako ya kwanza ya usalama. Seal yoyote iliyokatika ama kuharibika inaashiria kuwa imeshatumika ama imechezewa, na pia kuna uwezekano mtungi haujajazwa na kampuni ya Oryx Gas. Toa taarifa. Fanya ukaguzi wa seal kama imebana vizuri na pia ni original. Daima kagua seal kabla haujanunua mtungi ama kutumia mtungi nyumbani. Endapo utagundua seal haipo kwenye mtungi au imeharibika au ina dalili za kuchezewa, usipokee huo mtungi. Toa taarifa Oryx. Usalama wako ni kipaumbele chetu. Daima kagua vizuri seal kwenye mtungi wako. Endapo una mashaka, usisite kutupigia kwa simu ya bure namba 0800 750 183. Oryx Energies, pamoja nawe daima. Kwa nini utumie Luminac?
ni imara mara 3 zaidi. Inahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji kwenda kwenye microwave bila shida yoyote. Ni rahisi kusafishika, haitunzi bakteria wala harufu mbaya. Inakuja na design tofauti tofauti zenye mvuto sana. Luminax, feel creative. Dakika moja. Nadhani nitafurahi zaidi nikiona next week tuna hizo training, kwa sababu training ile ya kwanza ilinisaidia na ninaamini hii ya pili itakuwa ni nzuri zaidi, na kuna vitu ambavyo nitavipick from there ambavyo vitanisaidia kwenye content zangu ambazo ninazitengeneza za mapishi. Bwana, tumerejea rasmi sasa kwa ajili ya kuweza kufahamu mwisho wa haya ambayo tumeanza leo. Nikukumbusha kwa wewe ambaye ndo labda unatuangalia, bwana, hii ilikuwa ni stage ama episode ya Danger Zone, ambapo Simon, Claudia na Anita Belina ni washiriki ambao wanapambania nafasi kombe libaki hapa hapa kwenye kambi ya Mahanjumati. Sasa tayari dakika 20 ambazo zilitolewa zimekwisha, imebaki dakika 1 na kaunti kiutaratibu, lakini nafikiri wote mko tayari. Tuko vizuri? 10, 9, 8, 7, 6. Unaweza kuendelea kujiridhisha kidogo kama chumvi. 3, 2, 1. Stop. Nafikiri tuko vizuri sana. Bana, tumemaliza. Sasa kabla tujakwenda break, ili kurudi kwenye mchakato wa kujudge, kwa maana ya chief judge kuja kutesti na kuangalia vigezo vyake na kutupa matokeo, naomba kwanza nimuite hapa chief judge Chef Zainab Issa. Karibu kwanza kwa heshima. Asante sana Jimmy. Mimi nimekuita hapa, sina mengi ya kuzungumza, hata watazamaji pia hawataki kusikia maongezi yetu mengi zaidi ya kujua nani amefanya nini. Mimi nimekuita kukupa hongera kwanza, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya wale ambao wanasomaga wanapenda anachokifanya Zainab, Instagram kuna watu wengi wana comment, wanashauri, lakini wengi wanakuwa na kuzungumzia. Sasa ili wajue kama nafikishaga taarifa, nimeamua kusema hapa live kabisa, mabibi na mabwana, mmeniona nimefikisha pongezi zote ambazo mnampongeza Chief Judge Chef Zainab. Nimezipokea. Na maoni pia wale ambao wana DM pale Instagram kwenye page yetu @mkaliwajiko yanafikaga. Leo ni mfano, lakini mengi pia yanafikaga. Asante sana, nimepokea. Nashukuru sana. Lakini pia tunazingatia yale yote ambayo watu wanatuambia, wanatushauri, na ndio maana tunaweza kuboresha Mkaliwajiko. Kila episode vinakuwa vitu vipya kwa sababu ya maoni ya watazamaji wetu, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha wao, kuwafurahisha, lakini pia kuwapa kipindi ambacho kitakuwa sio burudani tu na elimu kwao. Kuna watu wamewahi kuniambia kwamba hatupati nafasi sisi kuja kuruhusiwa kuonja. Wanaruhusiwa? Tutaangalia hiyo taratibu. Bwana, tutaangalia tunafanyaje, kwa sababu akisema hivyo basi analifanyia kazi, si ndio? Niache chikijiti kwako sasa. Sawa, nashukuru. Luminax tuko nao, Orex tuko nao, Asas tuko nao, Pera tuko nao, Evoque tuko nao, Red Gold tuko nao, tupo NCT, Chuo cha Taifa cha Utalii. Usiondoke. Dakika 20 kutengeneza breakfast in one portion. Simon, naomba sahani yako. Hii hapa ni English breakfast ambayo ina grill sausage, ina white toast, ina sunside up, yeah. After na ina herbs tomato. Okay. Ambayo season yake ni only salt and pepper. For English breakfast, do you think this is a complete? Not enough. What is missing? Starch. Ambayo hapo tungefanya starch, either ingekuwa labda viazi and anything. Thank you.
niliridhika na kile ambacho nilichokifanya, ingawa sio kwa asilimia zote pia, kwa sababu kuna vitu kadhaa vilimisi kweli. Ili iwe English breakfast, yes, kuna vitu lazima viwe ndani yake pia, ambapo mimi sikufanya hivyo kwa kuhofia pia. Asante. Okay. Claudia. Nimetengeneza breakfast ambayo ni garlic bread pamoja na mushrooms nimeziweka garlic na mayai yangu nimeweka chumvi pamoja na black pepper. Jeli lako ni yai la aina gani? Spanish egg. Unalifahamu Spanish egg? Spanish egg inakuwa na nini ndani? Not really. Okay. This is not Spanish. When you said garlic bread, uliweka nini paka iwe garlic bread? Imetumia garlic pamoja na mafuta kidogo nikatoast pamoja. How did you put the garlic? Will spread, uliweka kwenye mafuta ulifanya? Hapana, nimeipaka kwenye bread. Sawa, asante. Ndio, nilikuwa najua kama nimekosea kusema Spanish egg badala ya fried egg. Ulimi tu uliteleza na alikuwa ameshaandika, kwa hiyo nikaona kuicorrect pale mbele yake ingekuwa kidogo ni changamoto. Oryx Gesi inasisitiza matumizi salama ya vifaa vya gesi kwa usalama wako na familia yako kwa kuzingatia yafuatayo. Hakikisha regulator yako imefungwa vizuri na haitikisiki. Sauti yoyote au harufu ya yaiviza ni ishara ya gesi inavuja. Chomoa mara moja. Tumia povu la sabuni kukagua sehemu za viungio vya gesi. Mpira wa gesi usizidi mita 2 na usitumike zaidi ya miaka 2. Funga regulator mara baada ya kumaliza kupika. Hifadhi mtungi mbali na chanzo cha moto. Hakikisha bana imefungwa vizuri na imenyooka. Washa kibiriti kwanza, kisha ruhusu gesi kwa utaratibu. Moto wa blue ni salama, moto wa njano ni hatari. Usitumie bana hiyo. Harufu ya yaiviza ni ishara ya gesi inavuja. Chukua hatua mara moja. Tumia povu la sabuni kukagua uvujaji juu ya valvu ya mtungi. Kwa usalama wa familia yako, zingatia ushauri huu kila siku. Oryx Energies, pamoja nawe daima. Anita. Mimi mara ya kwanza nitaka nitengeneze avocado toast. Nilivyokosa chumvi nikatumia option ya pili, nikatoasti mkate yangu kwenye maziwa, vanilla, mayai, nikachanganya, nikakot kwa pamoja, and then kwenye frying pan nikaweka butter. Ambayo ukitoasti hivyo inaitwaje? Jina langu kwa mimi nilivyoita nimeita toasty bread. No, there's a name. Kuchanganya maziwa, mayai, ukachupa na mkate. Milk toasty bread. Ambapo kwenye avocado, kwa sababu nilikosa sikupata chumvi, nikachukua butter, nikaiyeyusha kidogo, alafu nikainyunyizia juu ya avocado yangu hapo pamoja na sausage. How did you make the sausage? Sausage nilizikaanga kwenye mafuta kiasi.
Mkate ulivyochovya kwenye mayai, maziwa. Umesoma weka na vanilla. Nimeweka vanilla kidogo. Seasoning, sukari. Nimetia na sukari kidogo sana na chumvi kidogo. Ulipata wapi chumvi na wakati ulisema hapo? Muda huo chumvi nilifanikisha kupata kwa sababu ndo nilianza nayo, ndo kitu ambacho ilikuwa ingredient yangu. Yaani ulichukua chumvi a pinch ama ulipata chumvi vipi ambayo unaweza kutia kwenye mkate ukakosa kuweka kwenye vitu vingine? Nilipata pinch chumvi ya kuweka kwenye mkate. From where? Niliazima kwa mwenzangu kabla ya kusema kwamba to stop. Ilikuwa wakati tumeanza ndio nilikuwa nimechukua nikaweka chumvi. Sawa, asante. Task ya leo ilikuwa kutengeneza breakfast in 20 minutes, kutengeneza one portion. To be honest, I was surprised kuona kuna details vidogo ambavyo mpaka leo hamjavijua. Starting with you, Simon. You said unatengeneza English breakfast. You know how sahani ya English breakfast inapokuwa imeshiba, right? Umenipunja sana. Na honestly ni kwamba nimefurahi wewe mwenyewe umeadmit kwamba kitu gani na kitu gani kimemiss. Claudia, toka unapika nimekuuliza unapika yai lako ni la aina gani? You say Spanish. For the sake ya watu ambao wanatutazama, nani anajua Spanish omelette kati ya nyinyi watatu? Can you explain? Spanish ile unakuwa umekata mboga zako, kama ni kitunguu, ni carrot, ni hoho, and then yani simply like that. Spanish inakuwa inachanganywa na mboga, okay? Now comes to you, Anita. Ulitayarisha dish ambayo kiukweli ungekuwa tofauti na wote hao wawili kwa sababu sahani zao hao wote wawili zilifanana. Wote walifanya fried eggs, kila mmoja aliweka mkate na sausage pembeni. Tofauti ya Simon na Claudia ni kwamba Claudia yeye aliongeza na mushroom. Wewe ulitengeneza French toast ambayo ulitia maziwa, yai, ukachanganya na vanilla na mkate. You're missing vitu viwili. Sukari, mdalasini kidogo, then your French toast ingekuwa imekamilika. Hata hivyo ulichokitengeneza na ulichokisevia juu it's not matching that much with avocado, especially ambayo haina seasoning yoyote. So, go to direct to the point. Kuna sahani mbili hapa mbele. Kama sahani yako haiko hapa, that means umeaga mashindano siku ya leo. To be honest, wakati nimetoa hiyo task, nilijua kwanza wote watatu wataperform vizuri na nilikuwa tayari kuwaingiza wote watatu kuendelea for the next round. Yes. But unfortunately, kuna mmoja aliteleza. So nitaanza kufungua sahani ya kwanza. Atakayeiona sahani yake hapa, amepita for the next round. Na nitakapomaliza kufungua sahani ya mwisho na hujaiona sahani yako hapa mbele, ina maana umeaga mashindano kwa siku ya leo. Yeah. See you next round. Please, this small mistake tunapoelekea hazivumiliki tena. Tunaenda kwenye top 6, right? Thank you. Ndoto ambayo nilikuwa ninayo kama Mwenyezi Mungu anajalia labda anakuja kutoka nisitoke chini ya namba 3. Bado ninayo pia. Imebaki nafasi moja ya mtu mmoja kuendelea na mashindano na moja kuyaaga mashindano. What I like about your plate ni kwamba garlic bread yako kweli it was tasting with a garlic. Na ndio maana nilikuuliza umepikia moja kwa moja ama ilikuwa kwenye pan. So the taste ya bread yako ilikuwa sawa. Sausage it was okay. Especially the mushroom was very well seasoned. Your egg was nicely fried. Though ulitaka kunipa Spanish lakini this was a fried egg. So from here on I'm sure utakuwa umejifunza pia what is a Spanish egg and what is a fried egg. Kuingia kwenye danger zone kwa mara ya pili kwangu ni challenge na nimepewa opportunity ya kurekebisha, nimerekebisha. That means Anita, tunakuaga kwa siku ya leo. Tulienjoy kuwa nawe tena na tunakutakia kila laheri. Sisi kama kawaida tutaendelea kuwa mentor wako kwa siku zote ambazo utatuhitaji. For two of you, good luck for the next round.
Naweza kusema kwamba kwenye kuaga mashindano kwangu mimi, kuumia kama binadamu utaumia, lakini kuna vitu nimejifunza pia kutoka kwa chief judge, kwa washiriki wengine. Kuna vitu vingi nimejifunza hapo. Mimi nafanya content za mapishi, so hii imeniongezea nguvu ya kwamba ninapokuwa nafanya content zangu inanikumbusha nilipokuwa. Kuna vitu nilikuwa na miss, ili hata mtu akiona asije akasema kwamba ulikuwa unakosea, hivi pia umekosea. So sasa hivi kwa neema ya Mungu na kwa shukrani za Mungu naweza kusema ya kwamba kutoka kwenye mashindano sio kumaliza mashindano. Bado safari zipo nyingi sana. Kuna vitu vingi. Mdhamini yoyote yule anaweza akaona, alikuwa top 7 but huyu anapendeza sana kufanya hii product yangu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo sababu yangu mimi ni nzuri sana. Anita Bellina kwanza ni mtu ambaye very creative, very daring, kwa sababu sio rahisi kwa mshiriki ambaye anarudi kila msimu kuja kutafuta nafasi nyingine tena. That means ana lengo la kutaka kuendelea ki-professional, ana lengo la kutaka kujifunza zaidi, alafu pia ni mtu ambaye ameprove kutoka kwenye mashindano is not a failure, she can still stand, na bado she's so daring kusimama na kuonyesha uwezo wake. So for me I want to promise her that japokuwa leo ametoka kwenye mashindano, but I'll make sure nitamshika mkono na kufikia pale ambapo anapotaka kufika. So this is a promise to her, lakini pia ningependa yeye mwenyewe anifuate kuniambia kitu gani ambacho angependa Mkali wa Jiko imfanyie, na tuko tayari kumfanyia. Kitu ambacho namuomba judge kwenye training yake ni atuzingatie sana sana kwenye masuala ya breakfast na masuala ya dessert, kwa sababu ile main course wengi wetu tunazifahamu, uwe mpishi usiwe mpishi, lakini wengi hatuna ile elimu ya aina nyingi za breakfast na aina za dessert. Itatusaidia zaidi. Mimi nitoe shukrani kwanza. Nitoe shukrani kwa familia, hasa mke wangu. Ananisupport, mimi nimeoa. Yes, ananisupport sana. Hata utulivu ambao ninao, yeye ni chanzo kikubwa sana pia kwangu mimi. Na ndio maana hata yote yanatokea leo. Niseme asante kwake, familia kwa ujumla pia. Alhamdulillah. Kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa uhai na pumzi na afya njema. So now we are down to top 6. Tumefikia kuwapata washiriki wetu ambao top 6. So next week ninatamani kufanya kitu cha tofauti kidogo for them, kuwapa mafunzo, lakini pia kuwafanya wa relax, wawe ready kwa ajili ya next task. Kama nilivyosema, hawa top 6 tunataka wawe ni watu represent ki-professional zaidi. Sitaki tena wa stand kama home cooks, kwa sababu mpaka hapa walipofikia wameshapata mafunzo mengi, wameshapitia taski nyingi. So for me, hawa ni sita bora ambayo ningependa wa represent Mkali wa Jiko as a professionals. So here on we'll give them more training, we'll create atmosphere for them to be relaxed ili waweze kuperform vizuri. And I wish them all the best. Na kwa wale ambao wanatutazama, basi wasichoke kutufuatilia, na pia social media yetu ina vitu tofauti tu, sio vya kwenye show, lakini pia tuna different contents ambazo tunawapatia kule social media, different recipes, different tips za vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye ulimwengu wa kimapishi. So endelea kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram ambayo ni Mkali wa Jiko, na kwa yule ambaye hana time basi ya kutufuatilia through Azam TV, anaweza kufuatilia kipindi chetu kupitia YouTube channel yetu ya Manju Machi Online. Special thanks to my whole team, basi kwa sababu hii sio kazi ya mtu mmoja. So special thanks goes to my team to make sure this program inaenda kila wiki ikiwa na full perfection, lakini pia kwa wadhamini wetu wote waliotupa support for this year, Oryx, Azam, Red Gold, Asas, Pera, Luminac, Evoque na NCT ambao wametukaribisha hapa katika chuo chao hapa Posta. Na mimi nataka nijiridhishe kwa kile ambacho Chief Judge Chef Zainab amekisema. Kuna watu wananionea donge. Okay. Hapa. Wow. Nice. Bana, tuko pazuri, mbali na kwamba tunaweza kuburudika kutazama namna ambavyo watu wanashindana, lakini pia tunapata elimu ya kujua namna ya kupika vyakula mbalimbali na kuvifahamu. Kwa mfano mimi leo sikuwa nafahamu kwamba Spanish egg inakuwa ni ya mboga mboga, vegetables zinakuwa zinatawala sana, lakini nimefahamu leo kupitia mashindano haya. Bana, mimi nikupe hongera sana kwa wewe ambaye umeweza kutazama tokea tumeanza mpaka hivi sasa. Nikukumbushe, last week tulikuwa na 10 bora.
wakabaki wachache, wakatoka. Na leo tulikuwa na danger zone. Mmoja anaaga, Anita Belina anaondoka, lakini tunategemea pia kumuona pengine kwa msimu unaofuata. Hongera sana kwa Claudia pamoja na Simon, kazi mlioifanya ni kubwa sana sana sana. Niwashukuru Oryx Energies kwa sababu wao ndio mabig fish ambao tuko nao kwenye msimu huu wa 6, lakini pia niwashukuru Asas, niwashukuru Red Gold, SSB, Said Salim Bahresa and Company Limited, niwashukuru Pera, Luminac, niwashukuru Evoque, lakini pia niwashukuru NCT, Chuo cha Taifa cha Utalii ambacho kinapatikana hapa Posta jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa MC Jivas. Bwana, kwa kawaida sisi ma MC kwenye shughuli kama hizi tunakuwa tuna mambo mengi, maneno mengi. Nafikiri natamani tupige story sasa na wewe ambaye unatazama kipindi. Wapi itakuwaje kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi niko active pale. Chochote ambacho unataka kutuambia, kutushauri, ama kile ambacho unahisi kitatujenga na kitakomboa ama kuisukuma industry hii ya mapishi Tanzania, basi unakaribishwa pale tupige story 2-3, au sio bwana? Tukutane wiki ijayo. But next week ni episode ambayo itakuwa tofauti kabisa. I'm sure 100% episode ya wiki ijayo iko tofauti kabisa. Hakuna, sio hicho ambacho unawaza. Nakwambia hii iko tofauti kabisa. Hakikisha haukosi kutazama kipindi cha wiki ijayo.